This is Faith Matas. Kwa majina yangu naitwa Peter Mwihia. Nimeokoka, Kristo ni Bwana na ni mwokozi wa maisha yangu. Siku hii ya leo tumejumuika hapa ili tukaweza kugawana nanyi neno la Mungu ambalo tutalipata katika kitabu cha Hesabu 22 na mstari wake wa 12. Hii ni habari ambayo ilikuwa inawahusu wana wa Israeli ambao Mungu alikuwa amewakomboa kutoka Misri na wakafika mahali na wakakuwa tisho kwa wa Moabi. Na Balaki akaona ya kwamba hao watu wameenea sana na akaona ya kwamba yafaa walaaniwe ili wasiweze kuenea. Na pia jambo lingine ambalo lilikuwa linamtisha ni kwamba walikuwa wamepata habari ya kwamba hao watu wako na nguvu mingi na kuna Mungu ambaye anawapigania. Na kwa hivyo katika mawazo yake akaona yafaa hao watu wafikishwe kikomo. Na alipokuwa akiwaza lile jambo, katika ile nchi kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Balaam. Akaona ya kwamba huyu mtu ni wa Mungu, na chochote ambacho wamebariki kinabarikiwa, chochote ambacho kimelaaniwa kinalaaniwa. Na kwa hivyo yeye akaona ya kwamba Baraki akaona akimtumia Balamu hilo jambo litaweza kutendeka. Na alipokuwa akipanga ile mipango yake, ile kamati yake, akawatuma watu waende wakamuone Balamu ili waweze kumuomba aweze kwenda kulaani wana wa Israeli. Lakini huo usiku walipofika kwa Balamu, Balamu naye akawaambia ili kwamba aweze kupata habari ya kama ni kana kwamba ni vizuri aende akawalaani ama njia gani ambayo atakayoitumia. Balamu akawaambia itabidi walale kwake ndio aweze kuongea na Mungu ili Mungu akaweza kumpa jibu. Biblia inasema ya kwamba huo usiku Mungu akamtokezea, na hivi ndivyo Mungu alivyoambia Balamu. Mungu akamwambia Balamu, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Bwana apewe sifa. Hilo ndilo neno ambalo nataka ulichukue katika maisha yako. Ujue ya kwamba wewe Mungu amekuleta katika huu ulimwengu akiwa na jambo kwa sababu ya maisha yako, na yeye mwenyewe amekiri ya kwamba wewe ni mbarikiwa na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukulaani. Kama jinsi Mungu alivyonena kuwahusu wana wa Israeli, hivyo ndivyo ananena kuhusu wewe siku hii ya leo, ya kwamba atakana kwamba kuna watu ambao wanaona umenawiri, umetajirika, umekuwa na maarifa na wakakuwa na uchoyo na uchungu mwingi, hakuna mtu ambaye ataweza kukulaani, maana Mungu amekiri ya kwamba ashakubariki na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukulaani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana akusaidie wewe, kwanza ya jambo la kwanza ujifahamu na ujielewe, na wakati wowote jambo lolote ambalo unalitenda ulitende kama mtu ambaye amebarikiwa, maana hivyo ndivyo Biblia ilivyosema. Bwana apewe sifa. Biblia inatuonyesha ya kwamba baada ya hiyo Baraki hakuamini ya kwamba hawa watu hawatalaaniwa, na kikundi ambacho alikuwa ameachilia cha kwanza akaona kana kwamba hawakufaa kwa, yani hawakuwa wamekoma ama hawakuwa wamefikiana kufikisha ujumbe. Akarudi akaitisha kikao kingine na akatuma watu wengine wakuu, bado wakitaka tu wale wana wa Israeli walaaniwe. Lakini Biblia inazidi kusema ya kwamba wakati walipokuja kukesha kwa Balaamu, Mungu alimtokezea Balaamu usiku tena akamwambia, kama hivyo ndivyo anavyotaka basi utaondoka nao, lakini utakapoenda nao jinsi nitakavyokuamuru vivyo hivyo ndivyo utakavyosema. Na ninajua ya kwamba wapendwa, mnafahamu hii historia yote. Hata punda ambaye Balaamu alimtumia, ilifika mahali yule punda akamnenea, kwa sababu yeye Balaamu alitoka kana kwamba anataka kwenda kulaani wale wana wa Israeli, lakini Mungu alikuwa amekusudia ya kwamba hawa watu ni wabarikiwa na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza walaani. Kwa hivyo maisha yako, mwelekeo ambao umechukua, vile watu wanavyoongea, vile watu wanavyosema kukuhusu, ujue ya kwamba wewe ni mbarikiwa na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukulaani. Neno hilo liweze kuwa msaada kwa maisha yako na uwe mtu mbarikiwa kutoka sasa hadi milele. Bwana awabariki.